maana nzuri. Wewe ulichukuliaje ile au haikufika masikioni mwako mzee? Mambo ni aje? Kama kawa, mimi naitwa Omi Kilango kutoka IAA Media TZ. Au vipi? Sasa tuanzie hapa mzee wangu. Rapa mpoaji au vipi? Kwa nini rapa mpoaji? Ni maana yake ni nini mzee wangu? Marapa wengi na mimi tamaduni pekee wa hip hop ni kwa cha. Mambo ni aje? Kama kawa, mimi naitwa Omi Kilango kutoka IAA Media TZ. Au vipi? Sasa tuanzie hapa mzee wangu. Rapa mpoaji au vipi? Kwa nini rapa mpoaji? Ni maana yake ni nini mzee wangu? Marapa wengi na mimi tamaduni pekee wa hip hop ni kwa cha. Okay. Sasa kwa sababu mimi naongeza kwa uchafu ndio maana unaona hata akina Tupac wazishwa game wametoboa pua wametoboa wameka elenio. Kwa yaani ni watu ambao wameshaanzisha hip hop na wamefanya vitu vingi kwenye hip hop lakini walikuwa wanapoa. So ukiangalia swala upoaji na hip hop ni vitu ambavyo vinaendana. Yeah, yeah. Upoaji maraki huwa kupendeza. Oh, unajua kuna mtu anaweza kuwa anapaa pendeza, kuna mtu anaweza kuwa anapaa na pendeza. Bando MC tangu enzi za Monster on the Beat au vipi bana? Chama la Wana na matrack mengine au vipi? Ni nini kinamfanya Bando MC anaendelea kuwa top kwenye game, anaendelea ku maintain kwenye industry ya Bongo Flava? Ni nidhamu ya kazi. Kiweza kuheshimu kazi anayofanya kila kitu kinakuwa yani. So kwanza ni nidhamu ya kazi. Kuna swali ambalo huwa najiuliza mara nyingi sana na huwa napenda kuwauliza rappers wengi ambao wanakinukisha Bongo. Unapata support gani kutoka kwa rappers wakubwa lakini pia kwa wasanii wakubwa ambao wana take over game ya Bongo Flava wewe kama msanii ambaye unazidi kuja juu kwa sasa? Mategemeo ni kitu kibaya sana hasa ninapokuja matokeo. Okay. Sababu unapokuwa unategemea kwamba upate support kutoka kwa mablas. Ndio. Na ukagainika safari yako kwa kutegemea support ni uongo. Ukikuja binadamu inabidi ufanikiwe ndio watu wakupe support. Hiyo tokeki. Ngewa zinakuwaga nyingi kuliko support. Kwa mimi ugeshinage matarajio ya kusapotiwa na mtu yote na silalamiki kwamba sisapotiwe, ya hapana. Mimi nakiwasha mwenyewe kwa sababu hakuna mtu aliyeupwa bebe shida zangu ama matatizo yangu. Wewe kwa upande wako unatoa support gani sasa kwa upcoming artist tofauti na collab ambazo unaona umefanya na kina Rocky, kina Daway? Kuna support nyingine ambayo unaifanya maybe kwa watu wa Shytown au pande yote ambao wanafanya poa kwenye game? Kwanza mimi sifanyi muziki kwa ajili ya Shytown, nafanya muziki kwa ajili ya Tanzania nzima. Kwa maana nikikutana na msanii yote mkali, hata kama tukae Shytown, mbaji ni mkali na moyo wangu umeguswa kumsupport na msupport. Unaona okay. Kuna kina Daway, kuna Rocky, kuna nani ambao watu poa wajibu kwenye market yetu. Lakini sasa hivi ni watu ambao wanatambulika na wana vibao vyao ambao wanavaa na mimi wanaweza kuperform kwenye yote. Kwa hiyo ni support kubwa kwa upande wangu naona. Okay, speaking of Daway, tumeona track ya Sagodi imefanya poa sana. Mafanikio ya Sagodi yameishia kwenye remix tu na King Kaka au kuna vitu vingine ambavyo vimesogeza kwenye historia ya muziki wa Bando MC? Mafanikio ya muziki ni kugeni watu wapya, mafanikio ya muziki ni kupata mshahara. Kama unaweza kupata hivyo vyote maana yake ni bado mafanikio makubwa. Imenipa hela na pia ni ngoma ambayo imenipa mashabiki wapya. Kwa mpaka hapo mimi naona ni mafanikio. Bando na Stamina ilikuwa ni bonge moja la collaboration. Tumeona track zilikuwa zikifanywa na Bando na MC ni unyama humo ndani upoaje au vipi? Design kama mkaishia kwenye darasa alafu mkapoa. Tutegemee kitu kingine labda kutoka kwa darasa na I mean kutoka kwa Stamina na Bando MC. Mimi na Stamina sio kundi, Stamina na Roma ndo kundi. Kwa hiyo mimi na Stamina tunafanya project, sio project ina mhitaji au project ina mhitaji. Kwa hiyo ikitokea kuna project yangu ya mhitaji Stamina, inshallah mtakusikia, lakini ikitokea kuna project yake ina mhitaji pia itatokea, lakini bro na Shim pengine yake na Shim support yake na Shim sio akifanya kwenye game na Mungu endelee kubariki endelee kukumbuka sana. Hapa recent kulikuwa kuna mjadala ulizuka kuhusiana na flows za Stamina au vipi? Nilisikia comments za wadau wanasema kwamba mistari yake ni ile ya soda na Shomari Kapombe na nini. Watu design kama walikuwa wanaongea kwa sio kwa maana nzuri. Wewe ulichukuliaje ile au haikufika masikioni mwako mzee? Uandishi wa mtu au neno, sababu mimi najua jembe pana, kila mtu anaweza kufanya kitu chake mada mtu atukane watu. Okay. Na kinampa ugali, kama kinampa ugali sawa, hebu endelee kufanya tu. Yani mimi siwezi kukua negative, yani kwamba mimi na maoni negative kwa sababu ya hadi watu wengine wanaojifanya wanajaji mstari wao hawafanikiwa nini kumjua. Unakuta wao ndo wakitoa nyimbo zinachia viewers mbili moja. Kwa hiyo huwezi kunijaji kwa wewe au kitu unachokiamini wewe hakijawahi kuwa mafanikio kwa game. Unaona? Stamina ni moja ya marapa ambayo amefanya revolution kwenye industry. Tumpeni maua yake na kutafuta kumbuka. Unaona? Bro ambaye amekuacha, ametengeneza generation na matokeo tunakuta, matokeo yake na mimi na matokeo yake na Manengo na Nacha. Yeah, bro tumheshimu. Yaani kuna muda bibi tumheshimu. Huyo ambaye anatetrise kwa Stamina kwa dakika 10 na Shomari Kapombe.
amefanya nini kwenye industry, amefanyia nini industry, na amefika wapi kwenye industry, anamzidi nini stamina, yani anabidi atupe evidence kwamba mimi namzidi hiki na hiki na hiki mwana. Yeah. Okay, sure. Believe that. Kulikuwa kuna story recent hapa kuhusiana na masuala mazima ya next level na nini, issue nzima ya label au vipi? Na tukasikia namna ambavyo ilienda. Baada ya hizi harakati sasa za next level, tutegemee kumsikia Band MC akiwa signed kwenye label yote ya muziki wa Bongo Flava? Hapana. Mimi ninao kabisa tu. Kwa nini mzee? Kwa sababu hizo mtuwa ni kwa hivyo hivyo, yani najiona kama naweza kusimama mwenye na kufanya mkati yangu, kama naweza kusimama mwenye na collaboration kubwa zinatokea na kama ya ngoma na wasanii wa generation yangu na ngoma zinaishi inaenda namba 3 trending kawaida na mabraza walipo, kwa hivyo sina sababu ya kusema nataji nieniwe katika label ndo naweza kufanya kitu kikubwa hivi nilivyo tunakisanua. So nikondeleza bidii na kuendelea kuomba Tanzania wili kumkasapote. Yes, and speaking of game yako mzee wangu unakiwasha mzee, tena kipindi hicho cha track ilivyokaa namba 3 on trending mzee, nyuma yako Masava na kuna matata, big time mzee baba. Okay, recent bana tumesikia issue za TMA na tumeona nominees walikuwa wanazidi kutangazwa mdogo mdogo mzee wangu. Nimeona pia kwenye posti zako za Instagram kuna namna fulani ambayo siwezi kusema kama unalaumu, lakini kuna namna fulani unaona kama haki haiko fresh hivi. Hebu tuzungumzie kidogo kwenye issue ya TMA lakini pia na posti zako za Instagram hivi karibuni. First of all, mimi nimesema kitu kimoja. Sina sababu ya kulaumu, sina sababu ya kudisi tuzo, sina sababu ya kusimama upande wowote wa kupeana tuzo, kwa sababu mimi tu mwenyewe nilipo sitegemei tuzo kwenye maisha yangu. Sio ni game ilipate tuzo, nafanya game ili watu wakaenjoy mziki. Wakati nachagua kufanya game ni kipindi ambacho tuzo haikuwepo Bongo. Nilichagua kufanya game kwa sababu nilichagua kufanya game lengo la kufikisha ujumbe mtaani, watu waelimike, watu wafunze, watu wakosolee, watu waburudike. Ndo aim ya msanii kwenye jamii yake. Kwa hiyo siwezi kumind kwa sababu ya tuzo na kumekuja recent tu. Kwa hiyo ni kitu ambacho siwezi kumindisha hata siku moja. Na cha pili, tuna mikoa na watu wengi wakubwa. Tupac amekufa akiwa hana Grammy. Lakini unaiti Tupac ya kuwa na deserve kupata Grammy? Na alikuwa na deserve mzee. Biggie amekufa hana Grammy. Hajaita kitu. Haya. Naongelea kina Snoop Dogg. Snoop Dogg ni moja ya marapa ambao ameisumbua dunia. Sio ameisumbua Marekani, ameisumbua dunia. Lakini rapa ambaye mpaka leo hana Grammy. Haizi kumind yani kwamba wapi ya no. Tuzo ni kitu ambacho kididi amefanya revolution kubwa aina. Lakini ana Grammy mmoja mpaka leo. Lakini ukiongelea kama kina Jay-Z, wana tuzo karibia 20 na ana Grammy karibia 20 na. Kwa ni hivyo vitu vya tuzo na nini potential kwa sababu atakuwa tukisema, lakini mimi ni shauri kwa underground ambao wako mtaani, yani tumuze kitu kwa sababu ya tuzo na nini, endelee kufanya muziki mzuri, kaimu itafika na vitu vitaenda zenyewe tu. Na focus yangu mimi sio tuzo za TMA, focus yangu mimi pengine nifike mbali kuliko hapa mbali bana. Dua nyingi mzee wangu. Okay, tunamalizia hapa kwenye sikulaumu sasa. Kwanza hongera, ngoma ni kali kama nilivyokuambia before, lakini pia Vanilla ameumiza humo ndani. Hivi ilikuwa ni ngumu kiasi gani kumpata Vanilla kuchapa chorus kwenye sikulaumu? Haikuwa ngumu. Vanilla mimi ni family, ndiye nimempa wazo tu, alipenda na ni shabiki wa kazi zangu. So niweza kufanya na wimbo kutoka. Okay, na umejipangaje sasa kumalizia mwaka 2024, kwa sababu tunakuelewa wewe ni mkali wa content, mistari mikali, chorus kali ambazo zinachapwa na wana, lakini pia midundo waga unaichagua mikali. Tutegemee nini kwa hii miezi ambayo imebakia kufikia 2025? Inshallah after this week ukijana tutaliza ngoma nyingine ya kufunga mwaka. Okay. Big time. Chochote ambacho unatamani kuambia mashabiki zako na watu ambao wanafuatilia the infotainment right now, kwa sababu ndo tunamaliza interview mzee wangu. Big up kwa sababu wananisupport toka siku ya kwanza wamenisikia na wengine ndo wamenisikia leo wakati kunisupport. Naitwa Bando, sikulaumu imetoka hii Bando kishalizania ipo kwenye all digital platforms, mtu pamoja na Mdundo, Audiomack, Spotify, Boomplay, na sehemu zingine Deezer, na sehemu zingine pia, lakini video iko YouTube pale unaweza kutazama. Nikipa la gharama kwenye mziki wa bei rahisi. Naandika Bando, kishalizania, wimbo unaitwa sikulaumu. Wimbo na produce drama, mixing anafanya ni Katika, na pia video ya madirect Dele Tabela Deli. Nafikiri mnaelewa combination yetu tukiamua kuchukua. Bana, big time sana Bando, pamoja sana, lakini pia tukukaribishe IAA Media TZ Arusha mzee. Aminia sana, one day interview.